Haleluya. isi y'ibitaboneka, ulimwengu wa mambo yasiyoonekana ni mama ya mambo ya yale ya ulimwengu yanayoonekana. Na muda umetimia. Ukitaka vyombo hapa, viitishe mahali hapa onekane. Wahebrania 1:3. Ulimwengu wa mambo yanayoonekana inatoka katika mambo yasiyoonekana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyike duniani kama mbinguni. Haleluya. Kama inavyofanyika mbinguni. Mwili. Huyu mwili ndio unayeumbika. Yani makutanio, hiyo ndio inayozaa uzima. Lakini Mungu alipoenda kuumba, ilianza kuumba roho. Na hiyo roho, na unapokufa hiyo roho inaenda. Wewe unapokufa tunasema fulani basi amerudi kwa Mungu. Wakati tunaposema na hii mwili bado iko, kwa sababu wewe umerudi, tumebaki na mwili. Yani tutafanya kurudisha mwili mahali ulipotoka. Lakini wewe binafsi, wewe umeitika Mungu. Sinaeleweka. Na ni hivyo wanatoa zabihu. Kwa nini wanatoa zabihu? Ni kwa sababu uzima unangoja hukumu. Uzima wenyewe inangoja hukumu, kwa sababu uliokoka ama haukuokoka. Lakini roho utarudi kwa yule aliyeupeana, aliyeumba. Tunapokudharau, tunadharau ile upande tunaona. Kuna upande hatuwezi kuona, hatuwezi kufanyia chochote. Na wewe jaribu nayo, ni kwa sababu hujua hiyo upande ndiye ule mtu wa ndani. Ikirungo cy'ubwiza kuruta ibindi. Unajua kiungo kizuri kwa zaidi ya vitu vingine. Kanyibwira abagore. Wacha niwaambie wa mama. Ikirungo cy'ubwiza kuruta ibindi. Kiungo kizuri kuliko vitu viungo vyote nukumwenyura. Yani ni kicheko. Icyo kirungo nkubwiye, hiyo kiungo amekwambia, nicyo kirungo umugore akeneye kuruta izindi makeup ziba. Ndiyo kiungo mwanamke anahitaji hata kuliko vitu vingine. Sawa, imani duhana umugisha. Basi Mungu atubariki pamoja. Turi busome ibyanditswe byinshi. Tutasoma maandiko mengi. Duhereye ku byo twavuze aho twasoreje ni mugoroba, nibyo? Tutakapoanzia mahali tulipomalizia jioni. Mu rwa kabiri rw'Abakorinto 16. Wa pili wa Korinto 16. Naho ngaho tugiye guhera 4:16. Ni 4:16. Naho ngaho tugiye guhera. Ni hapo tunaenda kuanzia. Turakurikizaho Matayo 23:27. Tutafatisha kitabu cha Mathayo 23:27. Dusoreze 28. Tutamalizia basi 28. Turongera dusome tukiri muri Matayo. Tukiendelea kuwa katika kitabu cha Mathayo, turasoma Matayo 10:28. Tutasoma Mathayo 10:28. Turasoreza mu Migani. Tutamalizia kitabu cha Mithali 15:13. 15:13. Tubyaze umusaruro ibyo byanditswe. Basi maandishi hayo tuyanufaishe. Turebe icyo Umwuka Wera avugana natwe. Tuone kile Roho Mtakatifu atakachozungumza nasi. Yesu aduhane umugisha. Na Bwana atubariki pamoja. Amen. Amen. Ngaha bajya badufasha ni mudufashe vuba na vuba. Wale wanayohusika kutusaidia kwa kutusomea basi watusomee kwa haraka. Rwa kabiri rw'Abakorinto 4:16. Yego. Nicyo gituma tudacogora. Nicyo gituma tudacogora. Kandi nubwo umuntu wacu w'inyuma saza. Nubwo umuntu wacu w'inyuma. Umuntu wacu. Yani mtu wetu wa nyuma. Umuntu wacu. Mtu wa nyuma. Umuntu wacu w'inyuma arasaza. Mtu wa nyuma wetu anaweza kuzeheka. Umuntu wacu w'inyuma arasaza. Mtu wa nyuma anaweza kuzeheka. Nibyo kandi koko. Na ni ukweli kabisa. Umuntu w'inyuma. Mtu wa nyuma.
yani mwili body. Mbonye nkiri umusore bavugaga ngo ngira amasoso. Wakati alikuwa kijana walikuwa wanasema kwani ana hapa parefu hivi. Ariko n'ubundi mu Kinyarwanda barabivuze. Lakini hata kwa Kinyarwanda waliongea. Ngintangiriro y'uruhara. Wanasema mwanzo wa upara. Ngo na amasoso. Wanasema ni hii ya hapa ndefu. Mtu w'inyuma arasaza. Mtu wa nyuma anaweza kuzeheka. Kandi nuko batabibabwira. Ni kwa sababu hawawaambii. Umuntu asaza byumva. Mtu anazeheka akisikia. Ujya guterura nawe wibwira ngo uracyari wese. Na wewe unayefikiria kama bado una nguvu. Uze gusimbuka hamwe wasimbukaga. Uruke mahali ulikuwa ukiruka kitambo. Kuva ku idirisha ryonyine ahari idirisha riri usimbuka hasi urabyumva ko imyaka yagiye. Ukisimama hapo kwa dirisha na uweze kuruka utasikia kuwa miaka inaenda. Ubwo ndi kubibwira abagabo batari benshi mu hano n'abagore. Basi anaambia wanaume wenye kuwa hapa sio wengi ama wanawake. Ariko umuntu arasaza. Lakini mtu huwa anazeheka. Soma twumve. Soma tusikie basi. Nubwo umuntu wacu w'inyuma saza. Uw'inyuma saza. Umuntu wacu w'imbere ahora ahinduka mushya uko bukeye. Kama mtu wetu wa nyuma anaweza kuzeheka, lakini mtu wa ndani yeye anabaki kuwa mpya kila siku. Ndababaza Biblia ivuze babiri. Biblia imesema wawili. Ndababaza Biblia murabyemeye kivuze babiri. Biblia mnakubali kuwa imeteja watu wawili. Nubwo umuntu w'inyuma saza, hata kama mtu wa nyuma anaweza kuzeheka, uw'imbere arushaho kuba ila wa ndani yeye anabaki kuwa mpya. Arushaho kuba mushya, anaendelea kuwa mpya. Na undura handira mwingine atusomee. Tunaingia katika kitabu cha Mathayo igice cya 23 mlango wa 27. Ni mlango wa 23-27. Aravuga ngo mwebwe banditsi n'abafarisayo. Akasema nyinyi waandishi na mafarisayo, nyinyi wanafiki, muzabona ishyano, mtapata balaa, ko mumeze nk'ibituro byasizwe ingwa, kwa sababu muko kama makaburi yamepakwa rangi. Bigaragara inyuma ari byiza, inaonyesha kuwa nyuma ni nzuri, nyamara imbere byuzuye amagufwa y'abapfuye n'ibihumanya byose. Ila ndani yamejaa mifupa ya waliokufa, hata vile vinaweza kuchafua tu. Niko muri namwe, ni hivyo mlivyo. Inyuma mugaragarira abantu muri abakiranutsi, nyuma mnafanana kuwa ni watakatifu, ariko mu mutima mwuzuye uburyarya n'ubugome. Mioyoni mwenu mumejaa unafiki na ubaya. Nukuvuga ngo hari uw'inyuma, inamaanisha kuna yule wa nyuma na yule wa ndani. N'uw'imbere. Hivyo Mathayo 10:18. Mathayo 10:18. Bazobajana imbere y'abaganza, watawapeleka mbele ya watawala n'abami babampora, na wafalme kwa ajili yangu. Muzoba ikimenyetso kibabera icyabona, mtakuwa alama ya ushahidi bo n'abanyamahanga, hata watu wa mataifa. Amen. Nuko havuze 10:28. 10:28. Nimuze mutinye abica umubiri, nasema msiogope wale wanaweza kuua mwili, badashobora kwica ubugingo, hawawezi kuua uhai. Sana mutinye ushobora guhonereza ubugingo, waogopeni wale wanaweza kumaliza uhai n'umubiri na mwili muri Gehonomu, katika Jehanamu. Hari umuntu ushobora kwica umubiri ariko ubugingo ntabukoreho. Kuna mtu anaweza kuua mwili lakini asiue uzima wa milele. Ariko hari uwakica inyuma n'imbere, lakini kuna yule anaweza kuua mbele na nyuma. Biblia ivuze ngo uwo ni wo gutinywa. Biblia inasema huyo ndiye anafaa kuwa anaweza kuhofia, ama mtu anaweza kumwogopa. Simbonye umwanya wo kuhatinda aho hantu ngira ngo. Hajapata muda wa kukaa hapo sana. Kandi harababaje muri ino minsi. Na hapo ndio panaumiza siku hizi.
bica umubiri bakica n'imbere. Wanaua mwili na wanaua ndani. Nta handi twashoje. Migani 15:13. Mithali 15:13. Umutima unezerewe ukesha mu maso. Anasema moyo uliojaa furaha unang'aa kwa uso. Umutima unezerewe ukesha mu maso. Moyo uliokuwa na furaha unafanya uso unang'aa. Ariko umutima ubabaye utera ubwihebe. Ila moyo wa huzuni unafanya mtu kuvunjika moyo. Byose babivuze umutima. Wamesema roho. Na ufite urundi rurimi France cyangwa Anglais. Yule akona Kiingereza ama na French. France, Anglais, Kiingereza ama Kifaransa. Ngira aho ngaho ni 15. 15. Mithali 15:13. A cheerful countenance, but by sorrow of the heart the spirit is broken. Spirit Is broken. Okay. A merry heart make a cheerful countenance. Mu Kinyarwanda ngo bavuze ngo niki? Umutima unezerewe. Ubundi umutima unezerewe ukesha mu maso. Moyo uliokuwa na furaha unafanya uso uweze kung'ara. But by sorrow of the heart, ariko umutima ubabaye, ila moyo wenye huzuni, the spirit is broken. Mu Kinyarwanda bavuze ngo gutera ubwihebe. Utera ubwihebe. Ariko hano baravuga umwuka. Mu Kirundi bavuze usabya no kumena nukuvuga ngo bari kuvuga ahanyuma, ahambere ni inyuma, ahanyuma ni imbere. Biri kumvikana icyo ndi kuvuga? Nafikiri hiyo inaeleweka. Ahambere, mahali pa kwanza, umutima wanezerewe, moyo uliojaa furaha, kuzuye umutima gasesekara ku munwa. Yani kile kinachojaa moyo kinaonekana kwa uso, byarangiza mu maso ugacya. Kwa hiyo inafanya uso unaweza kung'ara. Kandi ikirungo cy'ubwiza kuruta ibindi, ikirungo cy'ubwiza kuruta ibindi, unajua kiungo kizuri kwa zaidi ya vitu vingine. Kanyibwira abagore, wacha niwaambie wa mama, ikirungo cy'ubwiza kuruta ibindi, kiungo kizuri kuliko vitu viungo vyote ni ukumwenyura. Yani ni kicheko. Icyo kirungo nkubwiye, hiyo kiungo amekwambia, nicyo kirungo umugore akeneye kuruta izindi makeup ziba. Ndiyo kiungo mwanamke anahitaji hata kuliko vitu vingine. Birumvikanye icyo turi kuvuga? Inaeleweka hiyo anaongea? Umutima unezerewe, moyo uliojaa furaha, utuma mu maso hacya, inafanya yani uso unang'ara. Ariko umutima ubabaye, ila moyo unayo huzuni, utuma umwuka uba broken. Inafanya moyo kama umefungwa. Uba spiritually broken. Yani ni kama kufungwa. Nuguchwanyuka. Yani ni kama kupasuka. Guchwanyuka kumwuka. Yani kupasuka kwa moyo. Muri bya bice bitatu bitugize. Katika vile vipande vitatu vinavyohusika. Turimutse rero. Ibyanditswe ndumva reka tugenderaho. Wacha tuendee hapo. Tuyihe icyubahiro. Tumpee Bwana utukufu. Amen. Amena. Tugaruke kuri cya cyanditswe. Turudi kwa yale maandiko. Ndahavuga mu mutwe. Ataongea katika kwa kichwa tu. Wathesalonike wa kwanza 5:23. 5:23. Imana y'amahoro ibeze rwose. Bwana wa amani awatakase kabisa. Ibeze rwose. Awatakase kabisa. Umwuka, moyo, ubugingo na uzima n'umubiri na mwili, kugira ngo ubwo Kristo azaza, ili Kristo atakapokuja atazagira icyo asanga humugayo, asipate kuna doa.
wezwe mu mwuka, utakaswe katika kiroho, wezwe mu mubiri, utakaswe kimwili, wezwe mu bugingo. utakaswe katika uhai. Haleluya. Haleluya. Kuba twararanye rero, Kwa wale walikuwa naye jioni, bamwe twari turi kumwe, wale tulikuwa nao jioni, tugarukeho gatoya. turudi kidogo. Twavuze ko Imana ari ubutatu. Tumesema Mungu ni utatu. Twerekanye uburyo Imana yaremye mu butatu. Tumeonyesha vile Mungu alivyoumba kwa utatu. Itangiro rimwe Mwanzo moja ijya kukurema, Bwana alipotaka ivuga ngo kukumba, tureme umuntu mu ishusho aliposema tuumbe mtu kwa mfano wetu, ivuga ngo tureme umuntu mu buryo nawe bw'ubutatu. alisema tuumbe katika mwanadamu katika utatu. Ubutatu nibwo tuvuze, Na huyo utatu ndio tunaongea. twabonye ko umuntu nawe ari ubutatu. Tumeona kama mtu naye ni utatu. Twavuze ko ari umwuka, Tumesema ni roho, tuvuga ko ari ubugingo, tukasema ni uhai, tuvuga ko ari umubiri. na tukasema kuwa ni mwili. Twabonye na siyanse niko ibibara. Hata sayansi na hesabu hivyo. Ariko igice cya nyuma Imana yaremye, Lakini kitu cha mwisho pati ya mwisho Mungu aliumba, igice cyitwa ubugingo. yani ni pati inaitwa uzima. Heburayo babyita nefeshe. Katika Kiebrania wanasema ni fesh, Igice cyitwa ubugingo, yani ni pati yani uzima. mu Kigiriki nicyo bita pusike. Yani kwa Kigiriki wanasema pusk. Nababwiye yuko umubiri Mwili mu Giheburayo ni Adama, katika Kiebrania wanasema ni Adama. ni hafi ijambo Adamu, Ni karibu ya neno linasema Adamu. birikumvikana, Inaeleweka. ndio bita Adama. Inasemekana kuwa inaitwa Adama. Noneho mu Kigiriki Katika lugha ya Kigiriki nicyo bita soma. wanaita ni soma. Ngira ngo bajya kwa muganga, Wale wanaenda hospitali hari icyo bita maradi psychometry. kwa nasema ni maladi psychometry. Izo ni indwara, Hiyo ni magonjwa zigendanye ushobora, iyo ugiye kuvuga ngo ugiye gushaka umupsikologe, ukienda kutafuta mtu wa kuweza kutibu magonjwa hayo, uzumva bamwe bavuga gutyo ngo agiye gushaka uwo muntu, watasema naenda kutafuta mtu huyo ku gihe ya deprimye, mu gihe mubona afite ibibazo bigendanye na mentality, kwa wakati amekuwa kama mtu amekuwa kichaa, amepoteza akili. rero ntago nza gutinda, Hata chelewa hapo. umuntu agizwe n'ibice bitatu. Mtu amegawanyika kwa vipengele tatu ama vipande tatu, Imana igizwe n'ibice bitatu, na Mungu amegawanyika kwa vipande vitatu. uko nta gutandukanya, Vile siwezi kukutenganisha, uko n'Imana bimeze. na hivyo ndivyo Mungu. Hari njyewe mubiri, Kuna mimi mwili, hari njyewe mwuka, kuna mimi roho, hari njyewe bugingo. kuna mimi uzima, N'Imana nuko, na Mungu ni hivyo. ubutatu bwera, Yani ni utatu ni utakatifu, ubutatu burimo ikintu ni kimwe. utatu una kitu Ntabwo kimoja. dusenga Imana eshatu. Hatuombe Mungu watatu. Ntabwo navuga ngo hari njyewe mubiri, Hasiwezi kusema mimi ngo mwili utandukanye na njyewe bugingo, nikutenganishe na ngo mimi utandukanye uzima, na njyewe nikutenganishe na mimi roho. ni iki nshaka ko mwumva rero, Ni nini nataka muelewe? uko tabitandukanya, Vile huwezi kutenganisha, mpamvu dusenga Imana na imwe ndio sababu tunaomba Mungu moja, ariko iri mu butatu. lakini ni Mungu katika vipande tatu. Tunapoenda Kubatiza kubatiza, mu izina rimwe tunakubatiza kwa jina moja, biba mu butatu. ni jina limekusanyika kwa vipande vitatu. Kubatiza mu izina Na kubatiza kwa jina rya Data wa twese, za Baba wetu n'iry'Umwana, na Mwana n'iry'Umwuka na we. Roho Mtakatifu. Ubatizwa mu izina rimwe Unabatizwa kwa jina moja, ko riba mu butatu. lakini ni jina liko katika vipande vitatu. Birikumvikana. Inaeleweka hapo? Ni icy'ingenzi ko mumenya Ni rero, muhimu sasa muelewe. twakoresheje ihema ry'ibonaniro. Tumesema hema la makutanio, Iryo hema ry'ibonaniro na hiyo hema ya makutanio hari icyo twaberetse, kuna kile walionyesha. ryari rifite ahagaragara, Kulikuwa na mahali panapoonekana kagira ahatagaragara. na mahali Hari pasipoonekana. ahantu hari rusange, Kuna mahali pa watu wote, hari ahantu hitwa mu rugo, yani kunaitwa nyumbani. ariko hari ahandi habiri, hari ahandi habiri Kuna mahali pengine mbili, hahurira ku kwera. yani ni patakatifu. Hari aho bita hera na Kuna mahali hera. patakatifu na mahali patakatifu pa Ngo patakatifu. hari ahari rusange, Kuna mahali pa kawaida, wese yemerewe kila kugera, mtu anakubaliwa kufika ariko hapo, ahitwa hera na hera lakini cyane mahali panaitwa patakatifu na patakatifu tena si pa watu kawaida, ni ah'abatambyi, ni mahali pa aho makuhani, umutambyi ni pa mukuru. mahali kuhani mkuu. Abatambyi ni ahabo, Makuhani ni fasi yao, bamwe bashinzwe
n'abatambira wale wanayohusika kutoa dhabihu, ahera na cyane mahali patakatifu pa patakatifu, hajya umutambyi mukuru. mahali panaingia kuhani mkuu. Ubuzima bwawe Kwa maisha yako turi kubuhuza n'iryo hema, tunapatanisha na hema hilo, tukabihuza na Yesu, tunapatanisha na Yesu, tukabihuza na Mwuka Wera, tunapatanisha na Roho ndetse na Mtakatifu, Data. hata na Baba. Ubuzima bwawe Maisha yako tubona igice kimwe tunaona kipande moja. ihema, Katika hema la twabona makutanio igice kimwe. tuliona kipande kimoja. Ubuzima bwawe Maisha yako tubona umubiri, tukaona mwili, ubugingo uzima ndetse n'umwuka, na roho. ntabwo tubasha kubibona. Hatuwezi kuviona. Ihema ry'ibonaniro Katika hema la hari makutanio hemerewe igice kimwe, kulikuwa kumekubaliwa kipande ahera moja. cyane, Mahali patakatifu ntabwo tubasha patakatifu kuhabona. hatuwezi kupaona. Ahera cyane Mahali patakatifu umwuka sana wawe, ni roho yako. ahera Mahali patakatifu ubugingo, ni uzima ama Mu uhai. rugo, Nyumbani na exterior nyine naho ni hanze. hapa pa nyuma kabisa. Biri kumvikana, Inaeleweka hapo? ndenda utangire uhuza ibintu nibwo biri buku. Nataka ukutanishe vitu, ndiyo mambo itawezekana. Wowe tureba Wewe tunayeona turabona igice kimwe, tunaona upande moja. mu Mana Hata kwa Mungu hagaragaye Yesu gusa. kulionekana Yesu mwenyewe. Ngo Imana Mwana Baba, Mwana, ni Mungu igaragara, yeye ndiye anaonekana. Imana Mwuka Wera, Mungu Roho Mtakatifu Imana Data na Mungu Baba ntabwo bibasha kuboneka. hawaonekani. Biri kumvikana Inaeleweka? mu ishusho yacu. Katika picha yetu. Amen. Amen, amen. Kije mwaho ngaho. Kuna kitu kinaingia hapo. Rero mu bice bitatu, Katika vipande tatu, kimwe nicyo kigaragara. moja ndiyo Turi inaonekana. kuvuga rero Tunasema ni sasa gute ni aje igice kimwe kipande moja cyategeka ibice bibiri. inaweza kuamuru ama kutawala vipande viwili. Turashaka ngo bihinduke. Inataka iweze Bibiri kubadilika. bya gatatu Mbili ya tatu, ibyo bikwiye gutegeka kimwe cya gatatu. hiyo ndiyo inaweza kuamuru ile moja ya Bibiri tatu. bya gatatu Ile mbili ya tatu bikwiye gutegeka kimwe cya gatatu. inafaa kuamuru ile moja ya tatu. Iyo umuntu ari umuntu w'umubiri, Mtu akiwa mtu wa kimwili, kimwe cya gatatu moja ya tatu ashaka ngo gitegeke bibiri bya gatatu. anataka itawale ile moja ya tatu. Isaha irageze, Na muda umetimia, wowe uri kwiga izi nyigisho, wewe unajifunza mafunzo haya, kwa bibiri bya gatatu ujue ile mbili ya tatu bikwiye gutegeka kimwe cya gatatu. inafaa kuamuru ile moja ya tatu. Aha ni nta wundi mushinga. Hapa hakuna nyingine kitu. Kwa mwe mwicaye aha, Vile tulivyokuwa hapa, ndabakeneye ejo, anawahitaji kesho. ndabakeneye mbibona uko mwabyize. Anataka kuwaona vile mmejifunza. Kimwe cya gatatu Moja ya tatu tugishyira muri konji, tunapokiweka katika bibiri bya likizo, gatatu na mbili ya tatu, akaba ari byo bibaho. na hiyo ndiyo iweze kuishi. Abayoborwa n'umwuka Wanayoongozwa na Roho, nibo bana hao ndio wana wa Mungu. b'Imana. Haleluya! Turacyari kumwe? Bado tuko pamoja. Abayoborwa n'umwuka Wanayoongozwa na Roho, nibo bana hao ndio wana wa Mungu. b'Imana. Haleluya! Niba rero mwankurikiye, Na kama mmemfuata vizuri, ihema katika hema kibonaniro la makutanio cyarimo ibice bitatu, ilikuwa katika vipande ariko tatu, rikongera bikaba ibice bibiri. na inarudi tena kuwa vipande viwili. Naho ngiye guhera, Ni hapo naenda ihema kuanzia. ry'ibonaniro Hema la makutanio rigizwe n'ahera linakuwa na mahali patakatifu na mahali Ndetse no mu patakatifu, rugo. hata nyumbani, ariko ila rikongera kugaragara inarudi kuonekana ibiboneka vile vinavyoonekana naho batabona, na mahali hawawezi kuona, biturutse kuri irido. ikitokana na pazia. Nababwiye musoma aho ngaho, Niliwaambia msome hapo, muze gusoma biriya byanditswe, msome hayo maandiko, murahasanga irido. kutapata pazia. Kwanga iyo rido Namaanisha pazia hiyo irerekana aho bareba inaonyesha mahali wanaona naho na batemerewe mahali kurenga. hawakubaliwi kuona, N'ubuzima bwawe na maisha yako ko ni bumeze. hivyo yalivyo. Hari ibice bibiri Kuna tutareba. vipande mbili hatuwezi kuona. Kumvikana no Inaeleweka? mu Mana Sana katika hari Mungu ibice bibiri tutareba. kuna vipande viwili hatuoni. Biri kumvikana aho. Inaeleweka hapo? Rero nubwo ari bitatu, Hata kama vikiwa vitatu, byongera kugabanywamo bibiri. inaweza kugawanya mara mbili. Ibyo bice bibiri, Hivyo vipande viwili igice kigaragara ni kipande kinaonekana n'igice na kitagaragara. kipande kisichoonekana, Isaha irageze na rero muda umetimia ngo tuvuge kuri ibyo bintu. ile tuseme katika mambo hayo. Paulo Paulo, umva ijambo yavuze, sikia neno amesema, aravuga ngo igice kigaragara
akasema ule upande unayoonekana umuntu w'inyuma, hata kama mtu wa nyuma, yabyise ngo ni umuntu w'inyuma, yeye alisema ni mtu wa nyuma, ndetse n'umuntu w'imbere, hata mtu wa ndani. hari uw'inyuma Kuna yule wa nyuma tureba, tunayemwangalia, hakaba n'umuntu w'imbere na yule mtu wa ndani tutabasha hatuwezi kuona. umva ijambo uko rivuze. Sikia neno vile linavyosema, nubwo umuntu w'inyuma hata kama mtu wa nyuma wabasha gusaza, yeye anaweza kuzeheka, ariko ku munyamwuka, lakini mtu wa kiroho, umuntu w'imbere, mtu wa ndani arushaho kuba mushya. anaendelea kuwa mpya. Abazamura ibiganza, Hao tuinue mikono. uw'inyuma yasaza, Wa nyuma anaweza kuzeheka, uw'inyuma yagorwa, wa nyuma anaweza kupata uw'inyuma shida, yazengere, wa nyuma anaweza kupata matatizo, uw'imbere ila ule wa ndani arushaho kuba mushya. anaendelea kuwa mpya siku kwa siku. uku mwicaye aha, Vile tunavyoketi ntabwo hapa, mwaze kurokora uw'inyuma, hamujakuja kuokoa wa nyuma, nubwo hata kama hari icyo bibyara, na kuna kitu inaweza kuzaa, ndagisobanura, atakieleza, ariko uw'imbere ila we wa ndani arushaho kuba yeye mushya. anazidi kuendelea kuwa mpya. ni iki nshaka ko wumva? Ni nini nataka uyu muelewe? muntu w'imbere, Yule mtu wa ndani, uwo w'imbere tutareba, huyo wa ndani tusiyemwona, niwe muntu w'umwuka. huyo ndiye mtu wa kiroho. Pawulo avuga Ni w'imbere, huyo Paulo anasema wa uyu ndani. muntu w'imbere rero Huyo mtu wa mbele sasa dukwiye kumuremereza. lazima uyu tumulemee. muntu w'imbere Huyo mtu wa mbele niwe witeka. yeye ndiye wa milele. Umubwiriza Mhubiri arabisobanura, yeye anaeleza vizuri, avuga ko igihe kigera anasema muda unatimia, umuntu agapfa. mtu anakufa. iyo upfuye Unapokufa Imana isubirana umwuka, Mungu anarudi na Ubugingo na pumzi na uhai, ujyaho bugomba kujya, unaenda mahali unafaa kwenda. umubiri Mwili ugasubira mu butaka. unarudi tena kwa udongo. niko umubwiriza Ni yabivuze. hivyo mhubiri alivyosema. Ubugingo Uzima iyo tukwatuza agakiza, wakati tunapokuambia ukiri kuwa Yesu ni mwokozi wa hari maisha yako, amagambo uvuga, kuna maneno unarudia. mwami Yesu Bwana Yesu, ndakwakiriye, nimekupokea, unsibe yani ufute unsibe mu gitabo cyo kurimbuka, futa majina yangu katika kitabu cha unyandike mu hukumu gitabo na cy'ubugingo. uniweke katika kitabu cha uzima. Ubugingo Uzima nibwo bwakira Yesu, huyo ndiye unayempokea kandi Yesu, ahubwo bugingo na hiyo uzima bwakiriye Yesu inayepokea Yesu abakonekite na mwuka. inakuwa connected na roho. ariko umunsi wapfuye, Ile siku uyu utakayokufa, mubiri wo huyu mwili usubizwa mu gitaka, utarudi tena mavumbini, hahandi wavuye. mahali ulipotoka. Tangiriro 1:26, Kitabu cha Mwanzo 1:26, turebe umuntu mu ishusho yacu, tuumbe mtu kwa mfano wetu, ase natwe. afanane nasi. 2:7, 2:7, haremwa ikikoro imutwara. kuna umbikwa mwili. uyu mubiri ni uremwa, Huyu mwili ndio unayeumbika, ihuriro yani makutanio, niryo ribyara ubugingo. hiyo ndiyo inayeuzaa uzima. ariko Imana ijya kurema, Lakini Mungu alipoenda ibanza kuumba, kurema umwuka. ilianza kuumba roho, uwo mwuka na hiyo roho, iyo upfuye na unapokufa uragenda. hiyo roho inaenda. wowe iyo upfuye Wewe unapokufa ngo nakayitabye Imana, tunasema fulani basi amerudi kwa Mungu. Wakati tunaposema iki kibiri kigihari, na hii mwili bado ariko iko, kuko wowe witabye, wowe witabye, kwa sababu wewe umerudi, dusigaranye ikibiri, tumebaki na mwili, turakora umuhango, yani tutafanya usubiza umubiri aho wavuye, kurudisha mwili mahali ulipotoka. ariko wowe nyirizina Lakini wewe binafsi, witabye. wewe umeitika Mungu. biri kumvikana icyo tuvuga, ni Sinaeleweka? nako batanga ibitambo. Na ni hivyo wanatoa zabihu. ntabwo batanga ibitambo, Kwa nini wanatoa zabihu? ko ubugingo bwo Ni kwa sababu uzima utegereje gucirwaho iteka. unangoja hukumu. aho baranyumvishije se? Sijui kuwa mmeelewa. ubugingo bwo Uzima wenyewe utegerezwa gucirwaho iteka inangoja hukumu, ry'uko wakijijwe kwa sababu uliokoka cyangwa utakijijwe, ama haukuokoka. ariko umwuka wo Lakini roho usubira kuwa utarudi kwa yule aliyeupeana. ubwo ngezaho Anapofika hapo, nakavuze bya bamwe mujya mwumva bita reincarnation. Reincarnation mu byihoreze reincarnation mu aba bavuga ngo umuntu yarongera aragaruka. pale wanaposema tena mtu amerudi. urugero
Mfano, kangwihorere mutankurikirana. msimfuatilie. Hejuru. Atarudia hapo kesho. Ariko ibyo nzabigaruka hejuru. Niteze izindi ntambara nizo mfite singeyi. Oya, mbivuze igice abantu barampimbira. Nta kindi kigeragezo ngira kibicyo. Yani akisema nusu watu watamwekelea. Inza abantu bagiye mu bintu bakabijyamo bagendeye ku byo navuze bikabagiraho ingaruka. Kubera iki? Bajyanye amakuru y'inusu. Hawezi kutoa habari nusu kwa sababu kuna watu wanaweza kutembelea katika habari hiyo nusu na ikaletea matokeo yasiyokuwa mzuri. Kwizera ni ukumenya. Imani ni kujua. Sibyo? Kwizera ni ukumenya. Imani ni kujua. Niyo mpamvu mvuze ngo ngifitiye umwanya nkakijyaho nkagitangaho ubusobanuro nibwo bimbera byiza. Na ni vizuri anapoongea neno aweze kulitafsiri vizuri. Aho niho muzamenya igituma bavuga ngo Adamu ngo yatunze undi mugore utareva. Hapo ndio mtaweza kujua kuwa Adamu alipata mke mwingine isipokuwa Eve. Bamwe ntago murabyumva. Hamjawahi kusikia hayo? Ntabyo muzi. Hamjui. Ni vizuri hata msijui. Utabizi nibyo byiza. Vile na msijue ndio vizuri. Akagombye kubimenya nona. Iandika. Okay, reka nikomereze. Wacha endelee. Nukuvuga ngo hari ibintu biri spiriti. Kuna vitu viko kiroho. Umuntu abasha gusoma mu bwenge. Mtu anaweza kusoma katika maarifa. Nanyo kubiprova. Na muda wa kuweza kuvifafanua. Na kama yarabitwaye nabi kuko uwakwigishije yabijyanye muri pesha. Kwa sababu yule amekufunza amevipeleka katika dhambi. Nababwiye yuko mu Giheburayo bo katika Kiebrania bavuga kumenya mu buryo bune. Wanasema kujua katika vipengele 4. Kumenya muri pesha, kujua katika pesha ni literature, nuko byanditse. Ni hivyo vimeandikwa. Uko byanditse nuko abitwara. Hivyo vilivyoandikwa ni hivyo tu. Kumenya mu cyo bita remuz. Remuz cyangwa remez. Ama remez. Nukumenya uri gusoma ariko kumva. Ni kujua kama unasoma na unasikia. Ibintu uri gushaka kubyumva bikakujabuka. Unasikia kama unataka kuelewa kitu lakini kinaruka. Bikakirinyota. Sinzi uko nabisobanura. Yani inawasha mata. Ukumva hari ukuntu warugiye kubyumva. Unasikia kama ulitaka kuelewa kitu. Ukumva ubuzi ikintu. Lakini unasikia kuna kitu hakiko. Nta muntu birabaho ibyo mvuze. Mtu hajawahi sikia hivyo. Umva habuzeho gato ngo wumve. Unasikia kulikuwa kumekosa kitu kidogo uweze kuelewa. Bijya bibaho ntago ngiye inaeleweka, huwa inafanyika. Ubwo wewe bitarakubaho nta kibazo. Wewe kama haijafanyika kwako basi hauna tatizo. Ariko ngewe bijya bimbaho ngo sindyana. Lakini yeye kuna kipindi vinamfikia na akose kulala. Naba ngiye gusoma nk'ijambo ry'Imana. Anapoenda kusoma neno la Mungu. Naba ndi kuritekereza. Anaanza kufikiria. Nkumva ngiye kurifata, nkumva nindyama biri bugite bigenda. Anasikia naenda kulishika, anasikia kilala na litapotea. Ngera nkatekereza neza kugira ngo mbibanze bize. Anaanza kwanza anafikiria ili aweze kusikia. Buryo bukiri muri remove. Kwa hiyo uko bado kwa remove. Tatu babyita derish. Tatu wanasema ni derish. Kumenya mu buryo buri derish. Kujua katika kwa namna ya derish. Kumenya mu buryo buri muri icyo bita etymologically kujya muri source. Yani kwenda kwa chemchemu. Ariko iyo source na hiyo chemchemu ikaba ari analyse systematique ariko akwanalizing icyanditswe. Yani ni ile yani kusikia vile walivyoandika tu. Gutegeka kwa 2:22 Kitabu cha Kumbukumbu 20:5. Umugore ntiyambara imyambaro y'abagabo. Mwanamke asivae mavazi ya waume. Kukari kiziru Uwiteka Imana yangu runuka. Kwa sababu ni mbaya mbele za Bwana, ni chukizo mbele za Bwana. Okay. Muri pesha. Katika pesha ubwira umugore wese wambaye ipantaro kari icyaha. Yani utamwambia kila mwanamke amevaa longi ama suruali unasema ni dhambi. Muranyumvishije? Munaelewa hiyo? Ariko nujya muri derishe, ukiingia katika derish
urasanga Mose atari buvuga ipantaro itabaho. Utapata Musa hangeweza kusema troza ya wanawake na haikukua. Biri kumvikana icyo mvuze? Inaeleweka hiyo? Urahita utanyuba nga uzi koko nta pantaro yabagaho. Unajua kama kipindi hicho hapakukua troza. Urasanga na Yesu atarigeze abona ipantaro. Utapata hata Yesu hakuweza kujua troza. Aho utangiye kujya muri Ibwina, muri Derisha, muri Etimoro. Hapo sasa unataka kuingia undani kwenye chanzo ama kwenye chemchemu. Ni bimwe tubigisha mwiga Bibiliya ziriya ngingo 5. Ni yale wanatuonyesha hizo sheria 5 tunaposoma Biblia. Ngira ngo ibyo mwe mwarabyiza abavuga butumwa bawe. Wahubiri walishagasoma hiyo. Murabyibuka? Tunakumbuka hiyo. Bene ibyo ngibyo. Kandi abacitswe iyo nyigisho niyeranje. Okay, ubwo nitujya kuintroduce ubutaha tuzabafasha. Na wale hawakupata mafundisho hayo. Okay. No, iyo bavuze desode, wakisema desode ni kujya muri ezoteisme. Ni kuingia ezoteisme. Ezoteisme ni muri spirituality. Yani ni katika kiroho. Aho nago bavuga ngo nuko ngo Satani ajyana Yesu nguite wumva gufata ikiganza. Yani hapa wanaposema Shetani akamshika Yesu, ufiki unasikia kama ni mkono amemshika mkono kabisa. Akampandisha juu. Uzamenya impamvu Itangiriro 3:1. Utajua kitabu cha Mwanzo 3:1. Adamu na Eva bari kumwe. Adamu na Eva walikuwa pamoja. Umurongo wa 6 muzarebe. Mstari wa 6 muangalie hapo. Ariko bari kumwe, wako pamoja. Ariko Adamu atasabota Eva. Lakini Adamu hawezi kumgeuka Eva. Inzoka miravugana na Eva. Nyoka nazungumza na Eva. Adamu aharaho. Na Adamu alikuwa hapo. Ntabwo yari yagiye, ntaho yari yagiye gucuruza. Hakuna mahali alikuwa ameenda kufanya biashara. Aho rero aho butangiye icyo bita desode. Muri izo. Hapo mlikuwa umeanza desode katika izo. Muri ezoteism. Dezoism. Reka nihute noro. Wacha ende kwa haraka. Kwari turi kuvuga ku yihe ngingo? Tulikuwa tunasema kipengele gani? Ndabaza secretary atuambie. Tugeze he? Mwuka w'ubugingo n'umubiri. Umuntu apfuye nukuvuga ngo sawa. Niho nababwiye gupfa igihe kigeze n'igihe kitageze. Ndio pale alituambia unapokufa kwa muda ama muda wako wa kufa ulikuwa bado. Umuntu utazi ibice bitatu by'umuntu, mtu asiyejua vipande 3 vya mtu, yavuze ngo umuntu apfa umunsi wageze, ntazi igipfu umunsi wageze. Anaposema mtu anakufa muda umefika, yani hajui kile kinachokufa muda umetimia. Ariko hano wapfa, lakini hapo unaweza kufa igihe kitaragera na muda bado. Kwisi wapfa igihe kitaragera. Katika dunia hii unaweza kufa na muda wako bado. Nikimenyimenyi na kuonyesha kama ni ukweli. Biblia ikwereka abapfuye kitageze. Biblia inaonyesha wale walikufa siku zao bado. Ibyo nzabigarukaho nabyubwa ikindi gihe. Hii atarudia siku nyingine. Umwe muri bo, lakini umoja wao ni Rachel, ni Rachel. Inzozi zavugaga yuko, ndoto zilikuwa zikisema, mubazikubita imbere ya Yosefu, kwa wale wataanguka mbele ya Yusufu, na yeye alikuwa miongoni mwa hao. Ariko zagiye gusohora yarapfuye. Lakini ndoto zilienda kukamilika amefariki. Yapfuye igihe kitageze. Inamaanisha amekufa muda wake bado. Ayo, chukua hayo. Sigomba ko byose uhita ubimenyera umunsi umwe. Si lazima yote uyachukue kwa siku moja ama uyaelewe kwa siku moja. Reka nikomerezo gato. Wacha endelee kidogo. Twasomye icyanditswe, tumesoma maandiko, kizamwe ibice bitatu nabwo. Imekutoka vipande vitatu na yenyewe. Kitabu cha Mithali cyavuze ngo, imesema kwamba umutima unezerewe, moyo uliyejaa furaha, urakesha mu maso, inafanya uso uweze kung'ara. Ariko umutima ubabaye, ila moyo wenye huzuni
utemagagura umutima, unabomoa moyo. ibi bintu bifite aho biri guhurira. Hii mambo ina mahali na kutania. Umutima, moyo unezerewe, unayefuraha, urakesha mu maso, unafanya uso unang'ara. umuntu ushobora kumureba, mtu unaweza kumwangalia kabimenya ko yagize ikibazo, unajua amepata tatizo atarakikubwira, na bado bila kukwambia. umutima we wachwanyaguye, moyo wake umepasuka pasuka. mu mwuka, katika kiroho hari kubigaragaza, inaonyesha, biri kumvikana, inaeleweka hiyo. inyuma h'umuntu, nyuma ya mtu hashobora gukomera cyangwa koroha, kunaweza kuwa pagumu ama laini. ntabwo biterwa n'ibyahano, si sababu ya mambo ya hapa, biterwa n'indani, inahusika na ndani, biterwa n'icyahaye umutima, inatokana na kile alichopea moyo. kubabwira ibanga rikomeye, wacha niwaambie siri kubwa, bamwe baza bigenzura babimenye, wengine watafuatilia na waweze kuelewa. umukirisitu gukura kwe kwa mu mwuka, Mkristo kukomaa kiroho ni ugukuza ubugingo bwe, ni kukomalisha uzima iyo wake, ubugingo bumaze gukura, na uzima unapokomaa busigara bwarabaye inshuti n'umwuka, inakuwa urafiki na roho. ariko umukirisitu, ila Mkristo ashobora kugira impano z'umwuka, anaweza kuwa na karama za roho, ariko ubugingo bwe butaratojwe, lakini na uhai wake haujafundishwa. kujya no guhumbura, uyoberwa niba asenga cyangwa adasenga, utajiuliza kuwa naomba wala haombi, uyoberwa niba akijijwe cyangwa adakijijwe, utajiuliza ameokoka ama hajaokoka. abaho gutya ajyanwa n'umuyaga, anapelekwa na upepo tu, kubera yuko ubugingo bwe kwa budakuze. sababu nafsi yake haijakomaa. umukirisitu, Mkristo gukura kwe kwa mu mwuka, kukomaa kwake kiroho n'ubugingo bukura bufatanya ni n'umwuka, nafsi yake inashikana na roho, cya gice cy'imbere na ule upande wa kiba ndani ku rwego inakaa kwa kiwango rudahanganye n'ibyahagaragara, rudahanganye n'ibyahagaragara, yani haipambane na vile vitu vya kuonekana. twebweho nitureba kubiboneka, Sisi hatutazame kwa mambo kuko yanayoonekana, ibiboneka ari kwa iby'akanya. sababu yanayoonekana ni ya muda mchache. iryo jambo ndigaruke hejuru, Wacha hiyo neno tairudia kesho. tureba kubigaragara, Hatuangalie kwa mambo igihe yanayoonekana. kirageze nk'ibyo twabasomeye byose Inafika muda tuliowasomea yote tugire kubishyira mu bikorwa, muanze kuyatufanyia kazi, kuko umwuka wawe kwa sababu nafsi yako turi kuwutoza kuba hejuru, tunataka moyo uwe juu, roho wako awe juu. ntabwo ubuzima bwawe Haifai maisha yako ukwiye kuba ubuzima butegekwa na kimwe cya ifae kuwa inaongozwa na moja ya ahubwo tatu. ubuzima bwawe Ile maisha yako ukwiye kuba ubuzima butegekwa inafaa kuwa maisha ya na bibiri kuongozwa bya gatatu. na mbili ya tatu. umubiri wawe Mwili wako Imana yarawuremye, Mungu aliumba. reka mvuge ubuzima bwawe muri rusange, Wacha niseme uzima wako kwa ubuzima ujumla, bwawe Imana yabuguhaye yani uzima wako Mungu ngo alikupea uze gukora akazi hano. ili kuja kufanya kazi duniani. ushobora kujya ahantu Unaweza kwenda mahali mu kindi gihugu, katika nchi nyingine, wamara uruhagera unapofika kubera impamvu kwa sababu fulani ugakodesha inzu, unaenda kukodi nyumba, cyangwa ugakodesha imodoka, ama unakodi gari, cyangwa ugakodesha moto, ama unakodi motorbike, ariko ila ukabifata ari maison de passage, lakini unavichukua ni vya muda ugafata tu. iyo modoka atari ukuyigura, Unachukua hiyo gari haujainunua, kubera ikikuzanye kwa sababu kile kilichokuleta ukagira ibyo ufata by'ibanze, unachukua vile vya mwanzo, kugira ngo amezi abiri uzahama ili mwezi mbili utakayemaliza wongere uhaguruke ugende. na urudi mahali umetoka. igihe kirageze, Muda umetimia. uyu mubiri mufite hano Huyu mwili tunayo leo utekereze gutyo, tuufikirie hivyo, ku mpamvu yuko kwa sababu Imana Mungu yakumenye utaraza, Mungu alikujua kama ikumenya haujaumbika. utarambara uyu mubiri, Mungu akakujua hujaumbika, ikagutiza uyu mubiri na Mungu akakuazima nka mwili maison huu de passage, na kama nyumba ya yakurangiza inshingano, ili kumaliza nafasi ukongera ugasubirayo. na urudi mahali ulipotoka. uyu mubiri tuwufite nk'inzu ya maison de passage, Huyu mwili tunao kama zile nyumba za naho kufuta kunyura mshahara, gusa, ni mahali pa kupita tu, ubundi tukagenda. baadaye turudi. Reka rero ndavuga ibintu bitatu, Wacha niongee vitu vitatu, ndavuga bitatu byonyine ubundi dutahe. nitasema vitu vitatu na turudi Isumba nyumbani. byose duhana umugisha. Aliyejua tubariki. uburyo icyo nshaka kumenya nonaha, Vile nataka uelewe muda huyu, siko kizamfasha umunsi w'ejo,
sijui kama itakuwa kesho. Ni ibintu bitatu nshaka kesho uzukibuka. Ni kama vitu vitatu nataka kesho urudi ukikumbuka. Icyambere, Kitu cha kwanza, icyambere, kitu cha kwanza nukumenya ko ni kujua kwamba uyu mubiri, huyu mwili ni kimwe cya gatatu, ni moja ya tatu, ariko umwuka n'ubugingo, ile nafsi na roho, umuntu w'inyuma, mtu wa nyuma ni kimwe cya gatatu, ni moja ya tatu, ariko umuntu w'imbere, ile mtu wa ndani, umuntu w'imbere, mtu wa ndani twabonye ko ari bibiri bya gatatu. tumeona kama ni ile mbili yake ya tatu. Biri kumvikana. Naeleweka? Umuntu w'inyuma, Mtu wa nyuma ni mutoya, ni mdogo, umuntu w'imbere, na mtu wa ndani ni munini, ni mkuu. kangisubiremo. Wacha rudie. Umuntu w'inyuma, Mtu wa nyuma ni mutoya, ni mdogo, umuntu w'imbere, na mtu wa ni ndani munini. ni mkubwa sana. Okay. Cha kabiri, Kitu cha pili, umuntu w'inyuma, mtu wa nyuma waramutijwe, uliazimwa, umutijijwe, umeazimwa ngagushoboza akazi ka hano, ili kuwezesha kazi ya hapa tu. wamutijwe, Uliazimwa uhabwa ibyangombwa, ukapewa vifaa vyote, organe de sanse uko ari eshanu, ibyiyumviro bitanu, yani mawazo 5, uko ubibona, vile unavyoona, gukoraho, unagusa huku, guhumurirwa, harufu, kumva, kusikia, ibyo byumviro ko ari bitanu, hivyo vyote vile vilivyo 5, ubihabwa n'umubiri. Uwo mubiri ubiguha, na hiyo mwili nakupea ubashe hano, kwa vile aliyekuja hapa, ubashe icyakuzanye hano, ufanye kile kilichokuleta hapa. ni ibikoresho, Yani ni biri vyombo muri maison de passage, viko katika nyumba ya kupita tu, urangize icyakuzanye. umalize kile kilichokuleta. Hari umurokore unyumvishe ngo atere haleluya, Na Mkristo amenisikia hapa? nta unyumvishe ngo atere haleluya. Hakuna yule amenisikia pige haleluya. Mfasha wumve icyo nshaka ko. Na Mungu anibariki, Mungu awabariki Hari msikie. kimwe cya gatatu, Kuna moja ya tatu, utizwa, unaazimwa. ariko ugitizwa Unapoazimwa ngo kirangize inshingano, ili imalize kazi, icyo kimwe cya gatatu, ni hiyo moja ya tatu. hari ibyo wahawe, Kuna yale uliyopewa ushoboza kuba ku isi y'ibigaragara. inakuwezesha kuishi katika ya ulimwengu wa vitu vinavyoonekana. Ikintu cyose Kila kitu chote kiba ku isi y'ibigaragara kinacho katika ulimwengu unayoonekana kenera umubiri, inahitaji mwili, nawe na wewe wahawe umubiri, na umepewa mwili ubashe kuba ku isi y'ibigaragara, ili uweze kuishi katika ulimwengu wa mambo yanayoonekana. ariko nyirizina, Lakini katika ukweli, umuntu ni umwuka, mtu ni roho. kansubiremo. Iki ngicyo ufite, Kile unacho ni ikirangiza misiyo y'umwuka, ni kumaliza mission ya ariko roho, umuntu nyirizina lakini mtu ni binafsi umwuka. ni roho. Niyo mpamvu Na ndiyo sababu igihe tuzavuga ngo witabye Imana, kwa wakati watasema umerudi kwa Mungu, baguhaye kigihari, lakini kile walichokupea bado umuntu ni kipo, umwuka. sababu mtu ni roho. Iki ngiki dufite Kile tunacho mwili kidufasha kuba hano, kinatusaidia kuishi hapa turangize inshingano. ili tumalize kazi. Nta kindi kidufasha, Hakuna kitu kingine ni ugusoza inatusaidia, inshingano. ni kumaliza kazi. Ariko umuntu nyirizina Lakini mtu binafsi ni umwuka. ni roho. Data wa twese uri mu ijuru, ko ngeze mu mwanya wo kwativa ibindi se, kubankurikiye mukagendana nanjye tukaba tugejeje ku munsi wa gatandatu. Wale walioanza na yeye leo tumefikisha siku ya 3. Tugiye gukora cyatuzanye, Tunaenda kufanya kilichotuleta. nje nawe ntago twahuriye aha kubw'impanuka. Mimi na wewe hatujapatana kwa sababu ya Oya, ajali. ntago nje byemera gutyo. Yeye hakubali hivyo. Ejo nje nawe tuziranje tubigaragaze, Kesho mimi na wewe tuvioneshe, kugira ijuru rimfate, ili mbingu imshike, ikurumburiria, imtoe mahali alipokuwa, ikurumburiria na wewe ikutoe huko muri cya cyaro, katika hamwe ushago huko. yakingishaga umuhini w'isekuru. Ijuru riguduhingura nje nawe, Mahali walifunga mlango na mti, hari umushinga w'Imana
yani kuna plani ya Mungu watuzanye nge nawe uliyotuleta mimi na wewe, isaha irageze na muda umetimia tumenye iki kibiri ili tujue huyu mwili twagitirijwe kuwa tumeazimwa tugikoreshe ili tuweze kuutumia inyungu katika zicyatuzanye. faida za zile zilizotuleta Hakuna hapa. gukora. Hakuna kitu kingine tunaenda kufanya. munyumve rino jambo rero, Musikie neno hili. isi Ulimwengu, hari ikintu bita univers, kuna kitu wanaita univers. isanzure. Sijui isanzure ni igiki. Ni igiki mkinya. Ni hivyo tu. Ubuzima bwawe Maisha yako nabwo nuko, na maisha yako ni hivyo hivyo. unega amatwi rero, Munisikie vizuri. nabwo nuko. Na maisha yako ni hivyo hivyo. Imana Mungu, itangiriro rimwe rimwe, kitabu cha Mwanzo moja mbere moja. na mbere Imana Mwanzo yaramye ijuru n'isi. Mungu aliumba ulimwengu na Ijuru mbingu. n'isi Mbingu na ulimwengu. yaramye Aliumba ibi tureba yale tunayoona, ari byo turi kuvuga isi. na hivyo tunasema ni Iyo ulimwengu. tuvuze ijuru Tunaposema mbingu cyangwa amajuru, ama mbingu, tuba dushatse kuvuga ibyo utareba. tunaanza kusema ni yale Aho usiyoyaona. niwo bita isanzure. Hapo wanasema hivyo. Ntacyo isanzure, Yani hatuwezi kusema kama mwese vile. murabizi, Nyinyi wote mnajua. isanzure riruta isi. Yani uumbaji wa Mungu unapita ulimwengu. Noneho Robert Einstein, umugabo bita Robert Einstein, Ule wanaitwa Robert. ni umunyabwenge wa mbere isi yacumbikiye mu kinyejana cya Ni 19. mtu mwenye maarifa sana, ulimwengu ulimpea nafasi. Yaravuze ngo Alisema kwamba hari ibintu bibiri bitagira iherezo. kuna vitu viwili visiokuwa na mwisho. Aravuga ngo Akasema, ni ubucucu karande bwa muntu, anasema ni ujinga ule wa kuzaliwa wa mtu, ndetse n'isanzure. na hiyo yani kutokuwa na mwisho. Arabanga isanzure Akasema kutokuwa na mwisho. ushobora no kuba wasanga hari aho rizaherera, Ushobora kuba hari aho riherera, kuna mahali naweza kuishia, ngariko ila ngo ubucucu karande bwo ngo nabihamya ko ntaho bujya. lakini ujinga wa kizalikio hakuna mahali. Reka rero ubwo ndengana, Wacha apite hapo. isi Ulimwengu yemera ko habayeho big bang cyangwa grand boom, habayeho iturika. kulikuwa na upasuko ama mpasuko. Kuva icyo gihe Kuanzia hiyo kipindi, isanzure rihora ngo ryiyongera, yani hiyo kitu ikaongezeka, ntirifite aho rirangirira. haina mwisho. Nta muntu ushobora Hakuna mtu anaweza, kuzigera amenya isanzure uko ringana, hawezi kujua mwisho vile ulivyokuwa. ubaho. Hakuna. Ubuzima bwawe rero Maisha yako sasa bwubatswe mu bice bibiri, imejengwa kwa vitu viwili. bwubatswe Umejengwa ibyo tubasha kubona uko bingana kwa yale tunaona vile yanapata, n'ibyo tutazigera na yale uko bingana. hatutaweza kuona mwisho wake ama ukuu wake. Mbere na mbere Imana Mwanzo Mungu yaramye isi, aliumba mbingu uko ingana, vile ilivyo, irema n'amajuru. akaumba mbingu na nchi. Hajui vile Imana inatoshana. yakuremye Mungu alivyokuumba mu gipimo, kwa kipimo, tureba taye yawe, tunaona vile tureba ulivyoumbika, uburebure bwawe, tunaona urefu wako, tureba ibiro byawe, tunaona kilo zako, tukamenya uko bingana. tunajua vile vinaweza Ariko kuwa. yanakuremye Na alivyokuumba gipimo, kwa kipimo, hari igice tutazi uko kingana, kuna upande hatujui unapataje, na hatutawahi kujua, kandi icyo gice tutazi uko na kingana, huyo upande hatuwezi kujua vile ulivyo. ukwiye kukivogera. Hakuna mtu anafaa kukipalilia, hakuna mwenyewe, ubwo ni Imana ni ubwayo. Mungu mwenyewe tu. Igice Haleluya! kiriho ngo gitoze, Iko hii ifundishe ngo gikorere, iweze kutumikia. igice kitagira Hiyo ingano, kipande haina mwisho, gice hiyo utatangira. kipande huwezi kuanza. Hanyuma hari Haleluya! kinini cyane, vuga ngo kinini Kubwa cyane. sana. Haleluya! Ndashaka uko mwumvisha kari kinini, Wacha nikwambie vizuri. reka nshaka uko wumva kari kinini, kandi kumvisha kari kinini. Waramye Aliyeumba, iyo tugusuzugura, tunapokudharau, tuba twasuzuguye igice tureba. tunadharau ile upande tunaona. Hari igice tutareba, Kuna upande hatuwezi kuona, tudashoboye, hatuwezi, ntagira icyo dukoraho. hatuwezi kufanyia chochote. Nawe ikigeragezo ufite, Na wewe jaribu nayo, kutamenya ko
ni kwa sababu hujua hiyo upande ndiye ule mtu wa ndani. Okay. Matayo 12:44 musomere. Matayo 12:44. 12:44. Na wahagira ngai 12:44. Aliyefika hapa atusomee. Na wahagira ngansomere. Aliyefika hapo atusomee. Akavuga ati reka nsubire mu nzu yanjye navuyemo. 12:44. Yego. Akavuga ati aha, reka nsubire mu nzu yanjye navuyemo. Subire mu nzu yanjye navuyemo. Yagerayo agasanga iri mu busa. Iyagezeyo agasanga iyo nzu iri mu busa. Ikubuwe. Niko kugenda. Akazana abandi badayimoni 7. Agenda akazana abandi badayimoni 7 bakaba bangahe? Ubwo babaye 8. Bamurusha kuba babi. Bakinjira bakabamo. Ibyo hanyuma by'uwo muntu. Ndeka mbabazi. Nataka kuwauliza swali. Urumva uwo muntu? Unasikia huyo mtu? Wamureba agenda. Unapomwangalia anatembea. Okay, mureba agenda. Unamwangalia anatembea. Ni kibazo cy'ibiro. Ni shida ya kilo. Ni kibazo cy'uburebure. Ni shida ya urefu. Ni shida ya nini? Ariko nubwo ari kugenda. Hata kama anatembea. Imizimu 8. Ana mizimu 8. Noneho mukuru w'Imana zaidi ya yale alikuwa nayo kitambo. Kurusha kuba babi. Na wanaendelea kuni zaidi wabaya. Yani wakiendelea kuwa wabaya wanakuwa na wafanyakazi. Kwara biberetse ko agare kugira ingabo. Inamaanisha kuwa hata na jeshi. Buri umwe kila umoja wao uburinzi anapewa ulinzi. Nuhura n'umuntu atambuka. Ukipatana na mtu anatembea. Ari kugenda. Akitembea. Ntaguzi toni yikoreye indani. Haujui vitu anabeba ndani yake. Niyo bakubaga. Hata wakikupasua. Wanapasua hii nyuma tu. Hawawezi kukupasua. Wajue ndani vile uliopaliza. Ndani kuna mizimu yapata hivi. Mtu anatembea na mizimu kama hivi. Anatembea na unajua ndani kuna saizi gani? Mahali kuna beba majenerali wa mapepo. Na kila mtu analeta kosi yake. Wacha niwape mfano. Kwa wale waliosoma Biblia. Yesu alitoa mapepo kwa mtu. Iyo regio ni hagati y'ibihumbi 5 n'ibihumbi 10. Ni karibu ya 10,000 ama 5,000. Bafatiraga kuri regio. Walikamatia kwa regio. Uko buzuje 5. Wakieneza 5,000. Bagakomeza. Wanaendelea. Kazi cha kabiri. Wanakata mara 2. Sibaye regio 2 ilikuwa ibihumbi 10. Hapo sasa wamekuwa 10,000. Inamaanisha nini sasa? Uriya muntu Yesu akijije abadayimoni. Yule mtu Yesu aliponya mapepo. Yari yibitseho. Alikuwa amejiwekea karibu 10,000 na 5,000. 10,000 ama 5,000. Nana akagenda. Anatembea. Anapiga hatua. Akabagendana. Anatembea nao. Urumva ndani kuhanga nao. Unasikia ndani kuna saizi gani? Unasikia ndani kuna saizi gani? Ibihumbi 10. Wanabeba 10,000. Akabibangata. Anatembea nao. Akagenda utabibona. Na anatembea wewe huwezi kuwaona. Ndani ni pakubwa sana. Usiku hata mchana. Kunaongezeka tu. Sijui kuwa kinasema kinaelewa. Unasikia kuwa ndani ni pakubwa sana. Hakuna mtu anayepajua. Unaweza kujua kile. Unaweza jua urefu wa mtu. Kama vile ulimwengu unavyosema. Anaweza kujua vile ulimwengu. Hakuna jua anaweza kujua ule upana ulivyo. Ndani yako ni hivyo Mungu alivyokuumba. Alipanga ndani yako. Pakubwa sana. Zaidi ya nyuma. Watu wasikudharau kwa nyuma. Ndani tunapokuwa ndani pazima. Hakuna mtu aliyelala na kuota ndoto. Nzasobanura inzozi ikindi gihe. Hata tafsiri ndoto siku nyingine. Indani ni hanini bibwira umuntu mwicaranye. Ndani ni pakubwa sana. Indani ni hanini. Ndani ni pakubwa sana. Huyu mwili wahagaragara. Mahali tunapoona. Uliazimwa. Korera hataboneka. Ili tumikie mahali pasipoonekana. Kabisubiramo. Uyu mubiri
huyu mwili wawutijwe gusa uliazimwa tu wawumvira hataboneka ili uweze kufanyia kazi mahali pasipoonekana, iwe ndani ya Mungu cyangwa bo mwashitani au atakuwa shetani pamoja. Mahali hapo wahokipa ni hapo panaweza kutawala, wahokipa ni hapo panaweza kutawala. kiribaho Ile upande haionekani. Elisa sengera Gehazi, Elisa alipomwombea Gehazi yaramubwiye ngo humura amaso arebe, alisema Bwana mfungue macho aone. zirenze izo yibwira, Akaona jeshi kubwa zaidi ya yale alitarajia. Ulimwengu wa mambo yasiyoonekana ni kubwa. isaha irageze rero, Muda umetimia sasa. kuyu mubiri Ujue kuwa mwili huu uhawe ulipewa kugira ngo urangize icyakuza ili umalize mission usubira iliyokuleta ahandi na urudi mahali pengine. amahangare Muda kama huyu icyo gice cyaho na hiyo upande gitangire gutegeka, ianze kutawala hapa. haleluya, Haleluya. isi y'ibitaboneka, Ulimwengu wa mambo yasiyoonekana ni mama w'ibisi wa y'ibigaragara, mambo ya yale ya ulimwengu yanayoonekana. irageze, Na muda umetimia. ukenera ibikoresho hano Ukitaka vyombo hapa bihamagaza hataboneka, viitishe mahali hapa onekani. Waebrania 11:3, Wahebrania 1:3. Ulimwengu wa mambo yanayoonekana inatoka katika mambo yasiyoonekana. twese uri mu Baba isi, yetu liye mbinguni, izina ryawe jina lako litukuzwe, ubwami bwawe ufalme wako uje, icyo ushaka mapenzi yako n'igikorerwa yafanyike duniani kama mbinguni. Haleluya. uko gikorerwa Kama inavyofanyika mbinguni. irageze, Muda umetimia. hano hantu Mahali hapa tangira gutunga paanze kushituka ibyo muvanya na vile hataboneka, mnavyovitoa pasipoonekana. Na muda umetimia. kimwe cya gatatu 1/3 giceceke iweze kutawala hagaze bibiri bya gatatu, vile viwili vya tatu. Pawulo arabivuga, Paulo akasema si njyewe ahubwo si mimi nayeishi, bali ni Kristo anayeishi ndani si yangu. yarabicuritse. Ulimwengu ikavigeuza. tutinda cyane Tunachelewa sana, kwita hano, tunajali hapa mwili, twambika hano, tunavika mwili, tuborosa hano, tuna brush mwili, dukora hano gusa, tunatengeneza hapa nyuma tu, imbere hagapfa, na ndani kuna fupa. isaha Na irageze, muda umetimia. uko duha umubiri amazi, Vile tunavyopea mwili maji, ariko uha umwuka amazi, vile unavyopewa roho maji, uko wikorera isuku hano, kama vile unavyojifanyia usafi hapa nyuma na ufanyie usafi huko. isaha irageze, Muda umetimia. reka kuba umuntu w'umubiri, Uache kuwa mtu wa mwili, ahubwo umuntu w'umwuka. ile uwe mtu wa kiroho. ndavuga ngo reka kuba umuntu w'umubiri, Uache kuwa mtu wa mwili, ahubwo umuntu w'umwuka. mtu wa roho. noneho umwuka wawe Sahihi mu roho kandi wako ngo ugiye gutegeka, inataka kutawala. umuntu w'imbere Mtu wa ndani agiye gutegeka, anaenda kutawala, agiye gutegeka, anaenda kutawala, agiye gutegeka, anaenda kutawala. bibiri bya gatatu 2/3 agiye gutegeka inaenda kutawala imibereho y'ubuzima bwanyu, maisha yako. bibiri bya gatatu 2/3 bigiye gutegeka. inaenda kutawala. zamura ibiganza hejuru, Inueni mikono yenu juu. la petota saka ya menianto, icyakuzanye kigiye kuboneka, Kilichokuleta kinaenda kuonekana. isaha irageze, Na muda huyu umetimia. mumenye ko umwuka adatangirwa, Mujue kuwa roho hawezi kuziwia. isaha irageze, Na muda umetimia. ngo uryamye umwuka wawe ujye mu rugendo, Unapolala roho wako atembee wowe katika ntabwo safari. wapfa. Wewe hauwezi kufa. iyo urangije akazi nibwo bavuga ngo Unapomaliza wapfuye. kazi ndipo wanasema umekufa. isaha irageze, Na muda umetimia. ugisinzira umwuka wawe ujye mu rugendo, Na roho wako aweze kuingia umenye katika gahunda safari. zikurikiyeho, Ujue kila mipango yote usubire inayofuata. aho wahoze, Urudi mahali ulipokuwa. umenyeshe gahunda y'ejo, Wakujulishe mipango ya isaha kesho. irageze, Muda umetimia. ngo nonaha bihinduke. Na muda huyu yabadilike. lapetota ya meniando za alameniatotikibevekwa lalatotikibevekwa zotaka ya menia nini moradikansevekdesa jerevoanatatotikaya alabeveko desiki totakibevoaya olatotakisan olabevekualatotikia zotaka ya menia. hari impamvu Imana yakuzanye
Kuna sababu Mungu alikuleta. Impamvu Imana yakuzanye. Kuna sababu Mungu alikuleta. Hari ijuru rigiye kugukoresha. Kuna kile mbingu inaenda kukutumia. Ntabwo uzava hano gutyo. Hautatoka hapa hivyo. Urahavurangije icyakuzanye. Utatoka na kile kilichokuleta. Ntabwo ushobora gukora mikrofone atazi kije kumara. Hakuna mtu anaweza kutengeneza kipaza sauti na hajui itafanya nini. Hakuna mtu anaweza kutengeneza simu na hajui kuitapiga. Haiwezekani, haiwezekani. Ni yeye aliyekutuma. Yakohereje mu kazi. Aliyekutuma alikutuma katika kazi. Katika nguvu zote za giza. Nguvu zote zinazokuzuia. Na roho ya ujinga iliyokushika. Ninauondoa kwa jina la Yesu. Macho yako ya kuonyesha kile kilichokuleta. Na masikio yako yanataka kusikia kile kilichokuleta. Ndakumva Mana. Ndakumva papa. Ndakumva. Bategurira akazi kesho. Tangira bategurira akazi kesho. Waandalie kazi ya kesho. Kubera ibyo wambwiye. Kutokana na yale umesema. Bategure papa. Waandae Bwana. Bategure. Waandae Yesu. Bategure. Waandae Bwana. Bategure. Waandae Bwana. Ikiganza. Katika mkono huu. Reka ugikoreshe. Wacha utumie. Reka ya maso. Wacha macho haya. Atangire kureba. Yaanze kuona. Amatwi. Masikio. Atangire kumva. Yaanze kusikia. Turitegura kukugaragaza. Tunajiandaa kukufunua Bwana. Ni siku za mwisho Bwana. Igihe kirageze. Muda umetimia. Dukoresha ibintu zitapanze. Ututumie yale ulimwengu haijapanga. Lakini yale uliyopanga Bwana. Ufanye kile kilichotuleta. Daniel alipoona woga. Ukamwambia hakuna sababu. Na muda huyu hata kuwepo. Mimi na huyu ndio tutakuwepo. Tuongeze nguvu. Muongeze macho. Muongeze macho Bwana. Yeye hawezi kuzuiliwa. Hawezi kuzuiliwa. Huyu hawezi kuzuiliwa. Hakuna mchawi ananiweza. Haiwezekani. Haleluya. Haleluya. Hakuna. Haiwezekani. Haiwezekani. Cha muhimu atajua. Haiwezekani. Hakuna mchawi ananiweza. Haiwezi kuishia hapa. Haiwezekani. Haleluya. Hakuna mchawi ananiweza. Mana watugejeje Nairobi. Bwana ulitufikisha Nairobi. Kubera gahunda yawe. Sababu ya mpango wako. Haleluya. Turaguha ikaze na karibu. Bwana tunakukaribisha. Ongere wigaragaze. Bwana ujifunue. Ongere wiheshe icyubahiro. Ujipe utukufu. Ongere witamurure. Baba ujifunue. Ongere witamurure. Baba ujifunue. Ongere witamurure. Ujifunue Bwana wa majeshi. Simamisha watumishi wako. Simamisha watumishi Bwana. Kuzimu waelewe. Inua watumishi. Inua watumishi Bwana. Tuinue Bwana. Tuinue Bwana. Baba wao wana macho mengine ya kiroho. Baba inua watumishi. Wale wasioogopa. Inua watumishi. Wale wanajua kilichowaleta. Inua watumishi. Wasiokuwa na woga wa mwili. Inua watumishi. Inua watumishi Bwana. Baba tuinue. Baba niinue. Baba nisimamishe. Nisimamishe Bwana. Muda ni huyu Bwana. Tumia mikono yangu Bwana. Baba tumia mikono yangu. Tumia mavazi yangu. Tumia viatu vyangu. Tumia viatu vyangu Bwana. Tumia viatu vyangu. Tumia viatu vyangu Baba. Tumia mavazi yangu Yesu. Tumia mikono yangu. Tumia masoksi yangu. Tumia mwili wangu Baba. Magonjwa yaondoke. Magonjwa yaondoke. Baba waliochoka waondoke. Baba simamisha watumishi. Mapepo yaondoke. Mapepo yaondoke. Yesu kanisa hili hagurutsa abakozi. Inua watumishi. Wazengurukishe. Inua Baba utuzungushe ulimwengu mzima. 12 uliwaacha. Bigishijwe. Baba waliofunzwa. Wamenyesha kazi ka Mwuka Wera. Wafundisha kazi ya Roho Mtakatifu. Walichukua ulimwengu. Na sisi tuko mbinguni. Baba sisi. Sisi tumetosha. Sisi tumetosha. Mimi nimetosha. Mimi
siyakuyoboka, siyakwizera, abatarigeze babona mimi nimetosha, abatarigeze nimetosha, wasiamini kwa neno, waamini kwa matendo, wasiamini kwa neno, waamini kwa matendo, wasiamini kwa maneno, waamini kwa matendo yako makuu, wafatishwa Australia, bamenye ikibajyanye, haleluya, misiyo, Bwana wa majeshi, bareka kwirebaho, Baba tusaidie, Baba tuinue, kisha mahali umeandaa tutafika, kisha mahali umeandaa tutafika. Baba fungua kila vifungo vyetu, Yesu Kristo, fungua milango yote ya giza, fungua Baba, mkono wako ni mkuu Yesu, fungua milango yote ya chuma mbele yangu, fungua milango yote iliyokuwa mbele yangu, bomoa Yesu, bomoa mipaka yote katika jina la Yesu, bomoa mipaka yote mbele yangu iliyofanywa juu yangu Bwana, vyote siku ya leo havina thamani, vifungo vyote havina thamani, mipango yote ya giza haina thamani, nguvu zote za giza hazina thamani, mipango yote waliopanga juu yangu haina nafasi. Leo Shetani tumekufutia ile nguvu zote walizoweka ndani yetu Bwana, tumezibomoa kwa jina la Yesu Kristo. Baba nimebomoa kila blokaje zote, kila mipango yote iliyowekwa mbele yangu Bwana, nimeibomoa vile vifungo vyote Bwana, nimevifungua kwa jina la Yesu. Dushotse mu manjwa, dushotse mu bikennye umumaro, dushotse mu matekura, dushotse mu bitabo kutoka mahali waliotufungia katika maneno, katika vifungo vyote, katika uchawi wote waliofanya, Baba tunaondoka huko katika jina la Yesu. Jioni ya leo Bwana, jioni ya leo Bwana ni jioni ya ufungulivu, ni jioni ya ufungulivu, ni jioni ya deliverance kwa jina la Yesu. Zamura ibiganza hejuru, inua mikono yako. Mani guha impano, Bwana kupee karama, Mani guha impano, Bwana kupee karama. Ndashaka ngesho, haleluya, abantu batungurwa n'ibyo yabazaniye, kwa watu watasurpriseiwa na yale Mungu aliwaletea. Mwanze muda huyu, nijoro musinziriye, usiku mnapolala, malaika gukangure, malaika kuamshe mu gitego cya nijoro, usiku wa manane, ijuru rigukangure, mbingu ikuamshe. isaha yo gukora icyatuzanye, ni muda wa kufanya kile kilichotuleta, muda umetimia. icyatumye nge nawe duhura, kile kilichofanya mimi na wewe tupatane, igihe cyageze, muda umetimia, igihe cyageze, muda umetimia. ijuru rigutware, mbingu ikuchukue, ijuru igihe cyageze, muda umetimia. ijuru rikuzengurutse, mbingu ikuzungushe rikuze ikintu washyize muri wowe, kubadilisha kitu alichoweka ndani yako. igukoreshe, Mungu akutumie, Imana igukoreshe, Imana igukoreshe, Mungu akutumie, Imana igukoreshe. Mungu akutumie. Ukicyuma gityaza ikindi, vile chuma inayonoa chuma, niko umuntu akaza mugenzi ni hivyo mtu anayenoa mwenzake. Tumva ngiye kukazanya nawe, nasikia nataka kukazana na tugiye wewe, gukubana wowe, ili na wewe tunaenda kukazana, tugiye gukubana, tunaenda kukazana. Imana igiye kugukoresha, Mungu anaenda kukutumia, abadayimoni bagiye kuva mu bantu, mapepo wanaenda kuondoka kwa watu. Haleluya, kubera wowe. Halapeto tasaka ya meniando, zota kalabeve kwa lalabeniando, zota kibeve kwa ulatotaka ya meniando, zota kaya meniando, leleto takabevua lala meniando zatuti. Zamura ibiganza wakira impano, inua mikono yako kupokea masengesho haya maombi. Imana yatubwira, Mungu alipotuambia, yatubwiye ngo alituambia kwamba ikindi kizaba, hakuna kitu kingine kitafanyika. umwuka wawe Anataka roho wako uba hejuru y'imyuka ikurwanya, iwe juu ya maroho yanayokupiga vita. impano zasinzire zijye gukanguka, karama zilizolala zinaanza birabaye, muda huu imefanyika, muda huu imeanza, muda huu imeanza, biratangiye. Wowe ubwawe n'ibyo utunze bigiye kugufasha kwagura ubwami, wewe na
wako vinaenda kukusaidia kufanywa. Ulimwengu unaenda kuzunguka, ulimwengu unaenda kuzunguka, ukandagira ahantu abadayimoni bagahuga, ukanyaga mahali na mapepo yanatoroka, kugushusha, roho chafu zinaenda kupata kugukoresha, mbingu inaenda kukutumia, byakuzaniye muri amasengesho, haikuleta kwa maombi bure, wigiye bino bintu busa, haukujifunza hivi vitu bure tu. Hapana, uri umwe mu bantu Imana igiye gukoresha, uko miongoni kwa wale Mungu anaenda kutumia katika siku hizi za mwisho, wale hawakuamini kwa neno, wakaamini kwa matendo ya Mungu makuu, wakaamini kwa matendo ya Mungu. Utakufa kama watakatifu wanavyokufa, utakufa kama watakatifu, utakufa kifo kibaya. Mbingu itajitukuza kwa ajili yako, hakuna mtu atasimama mbele zako. Haleluya, haleluya. Tega ibiganza imbere, tega mikono yako mbele. La peto tasikaya. Haleluya. Imana yakoreshaga ibiganza bya Paulo. Mungu alitumia mikono ya Paulo, ibimenyetso n'ibitangaza, miujiza na maajabu. Na uto biganza byawe niko na wewe hiyo mikono yako itaenda hivyo. Nago njewe mpamagarirwa gutoza abakirisitu. Yeye hajaitiwa kufunza wa Kristo. Imana impamagara yambwiye kuyitegurira abakozi. Mungu alipomuita alimwambia mwandalie watumishi wote, n'imyuka mibi yo mu minsi ya nyuma y'imperuka, pambana na roho chafu za siku za mwisho. Ni hapa na waangalia tu umuryango w'iwanyu, kwa familia yenu, bagomba kubona Imana usenga, lazima waone Mungu naye abarozi mwema. Haleluya, Imana usenga, chawi waone Mungu naye omba. Haleluya, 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 haleluya. Asante Yesu. Kumuraha mwese, vile mlivyokuwa hapa nyinyi wote, ndi kubareba njewe, vile anavyowaangalia, nabyukana namwe, atamuka na nyinyi. Saha irageze ngo mumenye icyabazanye. Muda umetimia ujue kilichokuleta. Usengere, ufate impano, wakuombee, ushike karama, ufate ibyangombwa byose bigushoboza akazi, uchukue vitambulisho vya kazi, ikishize hejuru cyose, kilichojiinua juu chote, kirwanye kumenya Imana, ikinachopigana kujua Mungu, kigomba guca bugufi, lazima kinyenyekee na kisarende, lazima kikae chini ya miguu yangu. Rutere haleluya, numva haleluya, haleluya. Ubuntu bw'Umwami wacu Yesu Kristo, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, kwera kwa gufashwa na Mwuka Wera, na kubarikiwa na Roho Mtakatifu bibane namwe mwese, awe nanyi siku zote. Amen. Amen.